na mheshimiwa wa Junja, mheshimiwa George Koimburi. Hai hai wa Meru. Mugeni. Mugeni kaere. Tugaithanie yuguo gaithi ciari kijiri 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 kijiri. Asanteni. Watu wa Meru nimeona mnapenda Riggy-g. Na mumeamua mlima ishikane pamoja. Hamtaki kugawanywa. Hamtaki mambo ya hiyo inaletwa hapa ya impeachment. Wale ambao wanasema hawataki impeachment mkono juu hivyo. Asanteni sana. Your Excellency ni kushukuru sana kwa kukanyanga hapa mlima. Pande hii ya Meru. Hao watu ni wangwana. Walitupea kura. Wakakupea kura pamoja na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Na walitupea kura zote za Wameru. Kwa hivyo Your Excellency, hao Wameru wameniambia ni kuambie, wako nyuma yako mia kwa mia. Kama hiyo impeachment itakuja pale bungeni, pia ya His Excellency William Arap Ruto ikuje. Sababu tulikuchagua mkiwa na William Ruto kwa kura moja. Simuli wachagua wakiwa pamoja. Kama impeachment inakuja ikiwe, ikuje ikiwa pamo, waende nyumbani pamo. Lakini Your Excellency, nikuambie mimi pale bungeni nitakaa gangari kuhakikisha hakuna mswada kama huo utakanyanga pale bungeni. Na mimi huwa sinunui uoga. Mimi niko na Riggy-g. Mwenye anatetea mugoka, mwenye anatetea miraa, mwenye anatetea kahawa yetu, mwenye anatetea maziwa yetu, mwenye anatetea majani chai yetu ya hapa mlima. Asanteni, Mungu awabariki.